Tuje kwenye pattern. Pattern jamani. Unlock layer yetu. Na kisha unlock. Tufiti control 0. Hapa kwenye upande wako wa kulia kuna kitu kinaitwa create new fill or adjustment. Ukiklik inakuonesha hivyo vitu unavyopita. Kwa mfano tuje hapo kwenye pattern. Tukiklik pattern ndio hii hapo. Tuna pattern result ambazo ndio hizi kwenye Adobe zipo. Unaziona. Sasa hapa tukainstall nyingine. Unakuja hapo kwenye setting, unakuja kwenye load. Wewe kwenye load unakuja kwenye document yako, sehemu ulipoziweka, kuja kwenye pattern. Hizi ndio pattern zangu nilizokuwa nazo. Labda tuchague moja tu. Labda document hii. Tu load pattern umeona zimeongezeka pattern kwa hiyo hizi hapo. Then imeeleweka, au unaenda kule unabonyeza double click, labda umependa hiyo piga okay, na utaona umebadilisha wallpaper yako kwa kutani hapo hapa. Then imeeleweka. Tumalizie kuna kitu kinaitwa shape. Sababu kwenye shape nazo zina downloadiwa. Kwa mfano hii ribbon shape kama hii. Kwa ukidouble click usha install. Ukija kwenye customer za shape hapa utaiona drag, utaona shape zako hizi hapa ambazo zimeingia. Tuone mfano mmoja hapa ni solid take open. Tuje tuchukue ribbon moja. Haba hii zinafaa sana wale watengenezaji label. Unajua kazi ya iko utaweka ribbon yako hapo. Advance utakaistama, labda utaki iwe na rangi, unataka iwe na stroke. Utaweka stroke zako na unataka kama hivyo. Kwa hapo kwa watengenezaji label wanaelewa, labda unataka utengeneze shule ya chekechea au shule yote label yote. Mfano ndo ndani imeeleweka nini inafanyika shape. Labda au msimu unakuja ni msimu wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo unataka uandae poster yako kali. Una shape zako za misikiti una labda. Unaweza ukaja tu double click hapa, ukainstall, ukaandaa poster yako ya amazing ya Ramadhani karimu. Then imeeleweka. Au mwezi hapa. Drag kama hivi na imeeleweka jinsi gani kuinstall shape. Kuna kitu pia kinaitwa, tunamalizia na hizo tumebakisha style. Tuingia kwenye animal style, tuinstall animal style, double click. Either way vyote inawezekana kuinstall by click setting, una load, unaenda kwenye shape zako inaisha. Tutaangalia style zinafanya kazi yake. Tudelete pattern yetu, tuache background. Tuandike neno snake. Mfano chague mwandiko wetu. Mwandiko upi? Tutumie huu slot. Tukuze lioga. Tatu. Tuweke tuone kazi ya style. Unaweza kaja kwenye window, ukaja ukatia kitiki hapa kwenye style, zikaje zikaonekana, ukaja ukazi adjust labda ukaziingiza kama hapo. Hizi ndio style zetu. Kwa kuna style result, style mpya zinaanzia hapa, ndio hizi install ambazo ni nani moja, nne hapa, nne. Kwa click style moja hapa ya snake. Muone inaonekana. Hebu zoom control plus. Nadhani imeeleweka nini maana style. Kwa style ziko nyingi. Kuna hiyo sijajua nini mpaka hizo ni style na hisi ya tiger. Kwa ni wewe style gani unaitaka kutokana na document yako umeenda kufanya. Nadhani imeeleweka.
Asante kwa kuangalia. Tukutane tena siku nyingine, na mara nyingine usisahau kusubscribe video zetu.